Na serikali itasitisha uagizaji wa bidhaa za chakula nchini kuanzia mwaka 2025. Rais William Ruto amesema kwa serikali imekuwa ikitumia shilingi bilioni 500 kila mwaka kuagiza chakula kutoka mataifa mengine, chakula kinachoweza kuzalishwa nchini. Katika swala hili, rais amesema kuwa wakulima wanapaswa kutumia njia mbalimbali na kuimarisha mbinu zao za kilimo ili kuongeza uzalishaji wa chakula. Akizungumza wakati wa sherehe za kuadhimisha miaka 40 katika kanisa la ACK Eldoret, Rais Ruto amesema kwa serikali imefanyia mageuzi sekta kilimo kama sehemu ya juhudi za kufikia mahitaji ya maendeleo ya nchi. Aliwataka pia wakulima kutumia vyema azma serikali ya kutoa ruzuku ya gharama za pembejeo za kilimo ili kuongeza uzalishaji wa chakula. Askofu, habari? How are you? Karibu Eldoret. Makosa sana. Kwa sababu hiyo chakula yote ambayo tunatumia pesa zetu kununua kutoka kwa wakulima wengine, tunaweza kuzalisha hapa Kenya na tununue kutoka wakulima wetu. Ninyi mnanielewa? Na ndio sababu nawauliza, na mimi nataka niwapongeze wakulima wa Kenya. The farmers of our country are the greatest patriots of Kenya. Wanajitolea na bidii kwenda shambani. Na ndio sababu hiyo tumeweka mpango kwamba mbolea, najua bei ilikuwa imepanda sana, sasa tumeteremusha, ikawa 3,500 mwaka uliopita ama mwaka huu mapema. Sasa kuanzia juzi tumesema 2,500.